Je, wewe ni mwanachuo na unajiuliza utapata wapi makazi salama kwa ajili yako yenye mandhari mazuri na wafanyakazi wenye weledi kudumia masaa 24 au eneo lenye ulinzi imara kwa msaada wa CCTV cameras na eneo lenye vyumba vya kisasa na miundombinu bora ya maji pamoja na umeme au unawaza mandhari tulivu kwa ajili ya kujisomea? Na je, ukihisi njaa restaurant zipo? Usiwaze tena. Munawara House tupo kwa ajili yako. Utapata huduma zote kwa bei nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tupo Mwenge Mpakani mkabala na Jamii Rex Hotel. Wasiliana nasi kwa namba za simu 0737 955 056 au 0714 100 985 au Instagram Munawara House na email munawarahouse@gmail.com. Munawara House, stay with us and feel at home.